nilikuja nimechelewa sababu tulikuwa Deliverance Church kule Karatina. Wakati tulimaliza, nikaona afadhali nikimbie, niwaamkue, pia nionyeshe support kwa His Excellency Raila Amolo Odinga. I'm only going to say one thing. As Christians, we have a responsibility. Our nation is undergoing elections in 3 months. Tutachagua watu wa aina gani? Tutakuwa watu wa kunugunika kila siku vile mambo haiendi vizuri na ukipatiwa nafasi uipoteze. Ile tunauliza ni kitu moja peke yake. Angalia kiongozi yule atasimamia rasilimali ya Kenya na maslahi yako bila kuanza na yake. Na ukitaka kumjua mtu ujue rekodi yake. Martha Karua amekuwa kwa uongozi. Uangalie kama kila mahali napitia ni skando. Uangalie rekodi ya baba. Uone kama ni mtu amesimama na Wakenya. Tumemnyima kiti ya rais mara nyingi. Hachoki. Anaamuka. Akae hura hura rukungu agathio na mbere na gukwarĩrĩria. Uelewe mtu yule ako na roho ya kufanya kazi yako. Na usipatie Fisi kasi ya kuchunga buzi. Na tutikehenie. Jiulize ni kwa nini uko kwa upande ule ulioko. Ukiniuliza nitakupatia testimony hapo nje. Lakini tukiwa wa Kristo, tusiende mahali ovyo ovyo.